Goal! Arocho sim ganga, arocho sim chawi, arocho sim ganga, ladu mam sikilizaji. Nini kinachotokea? Nini kinachotokea? Ladu ma. Kijana kwa jina la Karim Benzema anapiga goli la tatu, maana ya hat-trick. Gogo laduma anawapatia hatua nyingine vijana wa Real Madrid kuingia finali ya kombe la UEFA Champions League awamu ni ya nane. Laduma msikilizaji, Luwere, Luwere kwa vijana wa PSG, Luwere, Luwere.